niwaambie walio nyumbani leo kwamba sio rahisi. Hakuna kiongozi mwenye anaweza ongoza chama chake aongoze jamii yake madhumuni yake ikiwa kwamba washindwe kura. Every leader aspires to form government. Kwa hiyo ni jambo la usuri kwangu kwamba na ile elimu yote nilipewa na Michael kijana wa Malwa tulipoteza network na tukampeleka upinzani. It is not a good experience for a leader. Na leo naambia nyumbani kwamba as deputy party leader of Fort Kenya nimeanza kufanya kazi na mheshimiwa Ruto na sababu yenyewe. Kama wewe mjinga ulikuwa unafikiri Khalwale ameenda kwa kufanya kazi na rafiki yake Ruto kwa ajili ya kutafuta kazi, sorry, kazi zenye watu walikuwa wanapewa ni mawaziri, permanent secretaries, cabinet assistant secretaries, heads of missions, heads of parastatals and other state corporations. Hizo kazi zote zimepewana. Kazi ya kupatia Khalwale iko, mimi nimeenda kwa sababu ninachukua msimamo. Tulikuwa tunajikonga kwa kifua tukisema tibe, tukisema ria, tukisema tiara, tukisema ugwe, sijui nini. That was not the formula of forming government. Mimi hiyo kasumba nilikuwa sijaai fanya kazi na mheshimiwa Raila tangu niingie siasa 20 years ago. Kosa yangu ni kwamba nilisahau uzia wa baba yetu wa siasa Michael kijana wa Mama. Kitu kimoja chenye Michael aliniambia chenye nilisahau, na hiyo kitu Michael alisema, aliambiwa na Masinde Mleo. Mleo alimwambia kuna kitu katika siasa inaitwa change, na akamwambia kwamba if you don't respect change, change will change you. Ndiyo ningependa ndugu zangu wote msikie kwamba change yenye imepatikana Kenya hii ni change kubwa, kwa sababu tangu tupate uhuru mtoto ya maskini Kenya hii hajawahi kufika mahali yenye anakaribia kuwa rais. That is change.